tutafute njia ambao Wakenya wataweza kufanya biashara zao kwa njia rahisi bila kusumbuliwa. Hii ni mwanzo wa hiyo safari ya kuhakikisha ya kwamba wafanyabiashara wetu, wawe wafanyabiashara wakubwa, wadogo, wote watakuwa sawa chini ya macho ya serikali na watahudumiwa sawa na watasaidiwa kisawa, na ndio biashara zao ziweze kuendelea na waweze kutusaidia kwa kutafutia vijana wetu ambao hawana kazi makazi. Au ni namna gani wenzangu? Hakuna tena wafanyabiashara wadogo watakuwa na msongamano ya kwenda port, kuambiwa watafute clearing agent, sijui ambaye amelete container, wamlipe, apotee na pesa zao. Sasa container ambaye ni consolidated itakuwa inakuja mpaka hapa. KRA inaletwa hapa na Kenya Railways. KRA wanaifungua hiyo container hapa. Mizigo inatolewa, inawekwa kwa shed, kila mtu na mizigo yake. We ukuje, ulipe kodi yako, uchukue mizigo yako, uendelee na biashara yako. Si namna hiyo? Si hiyo ndio tulikuwa tumekubaliana? Hiyo mambo mlikuwa mnalipishwa sijui $1,000 sijui container deposit, hiyo sasa hakuna tena, kwa sababu hakuna container wewe unakuja kubeba. Container sasa ni ya Kenya Railway, wewe ni kulipia mizigo yako ushuru ule ambao unatakikana, uende na mizigo yako, ufanye biashara yako na ulete tena. Hivyo ndivyo sisi tulikuwa tunataka na hivyo ndivyo tumetenda. Na kwangu na kwa wenzangu ambao tuko ndani ya serikali, jukumu letu ni kusikiza wananchi wetu na kutatua shida zao, sio kuwaongezea shida. Hiyo ndio jukumu yetu. As government, we are supposed to be facilitators to enable our people to carry out their businesses and their day-to-day life and make their life easier, not to complicate their lives. Because this was not a big issue to do. It took us a very short time and we have done it. It is just a question of somebody taking up a problem and finding a solution to the problem, instead of saying fanya hivi ndio mtu apate njia yake ya kupata pesa zake ndogo ndogo hapo. We must reform the way we give and provide services to all our people. And I encourage all of us in government, all of us in leadership, let us take this opportunity to ensure that when we talk about ease of doing business in our country, we are not just talking about the ease of doing business by big businessmen and women. We are also talking about the ease of doing business by our small traders. They are our biggest employers, and we need to ensure that they are treated fairly and they are facilitated just like all the others are.